Umeondoka mwezi Ramadhani, umetuachia na kubwa huzuni, na huzuni sitakwisha lini? Najiuliza, moyo wangu uko hamkani, na najisi mi sina thamani, nafsi yangu imebaki tabani. Ya Ramadhan, Ramadhan unaondoka, Ramadhan. Bwana ni Salim Ali, Salim Ali, niko katika Luheta Records pamoja na producer wangu Yahya Ali. Umeondoka kwa kubwa thamani. Coming soon, wapo nakuja kesho inshallah. Insha Allah, best producer in the world. Nani huyo? Yahya Ali.